siku ya tashrik ya haji ni tatu ni siku ya kumi na moja kumi na mbili na siku ya kumi na tatu ya mwezi wa dhilhija iliitwa tashrik kwa sababu watu walikuwa wanaweka nyama waliochinja kwa jua na kila siku ya ayamu tashriq anayefanya haj anatupa mawe kwa jamarati ile kidogo ile katikati na ile kubwa ambaye inajulikana kama jamaratul aqaba wakati wa dhuhuri ikingia anatupa mawe katika kila jamarati na mawe ni saba zikifuatana akitupa kila mawe anasema allahu akbar anaanzana jamaratu sughra ambaye iko karibu na masjid khaif anatupa mawe halafu anaelekea kibla na anasimama na analeta duaa kwa wingi akiinua mkono wake halafu anatupa mawe kwa jamaratu lusta halafu anaelekea qibla analeta duaa kwa wingi akiinua mkono wake halafu anatupa mawe kwa jamaratu laqaba halafu anaelekea zake na hasimami kuleta duaa kama haitakuwa rahisi kusimama baina jamarati kuleta duaa kwa wingi anasimama waqadri ambaye inawezekana kuleta duaa ili kufuata hii sumna ya mtume sallallahu alehi wasallam ambaye watu wengi wameacha na yeyote atakayemaliza kutupa mawe katika siku ya kumi na mbili ya dhilhija akona khiari ima akitaka atabaki mpaka siku ya kumi na tatu ya dhilhija na kutupa mawe katika jamarat wakati wa dhuhuri na akitaka anaweza toka mina kabla ya jua kuchomoza hiyo siku

hatoki maka mpaka afanye tawafu alwada na hi awaf yafaa iwe ni tawafu ya mwisho anayofanya akiwa maka na haifai kubaki maka wala kufanya kitu ingine baada ya tawafu tawaf ya mwisho isipokuwa vitu ambazo zinahusiana na safari yake ya kurudi nyumbani na akijishughulisha na kitu ingine inafaa afanye tena tawafu tawafu iwe kitu ya mwisho atakayefanya maka ibni abbas radiallahu anhum amesema watu wakimaliza haji walikuwa wanarudi kwao mpaka mtume sallallahu alehi wasalam akasema watu wasirudi kwao mpaka wafanya tawafu ya mwisho halafu ndo warudi kwao